kwenye mlo wa meli wake. Wakaribie wamlete pamoja na msimamizi wake. Okai, karibuni. Okai. Yati. Niwega, nitodua horosio. Nijizuri kwa sababu ya jambo hilo mwangi. Nijue kono kuhulea hula aikenaga. Natua mwangi. Roho jaguda tu kufurahia. Nitodua uwezo wake. Kwa sababu ya mpenzi wake. Nijikadegua. Mwendo mwangi anasema ni hili anafurahia sana. Ee ndio kaina yake haha. Imweheyo huo, huo mukete ngoka wega. Hiki ndio analeta pole pole pale. Mtongi anomaka maji kwa maiga naona noni yote wa hita tuhozio huo huo aliato hiyohe. Kwa sababu ya muda tutasoma maandiko mengi. Ee mweheyo hao. Akinya haha, shiani mageshoke nigetha tutigale mwangi na mtumia wake ulio wetu weka aliate alogamilija wa matibu hamwe nake. Wakimfikisha watarejea wabuache binti na msimamizi wake. Yate maigandia kwa heri, mwigai kwa heri. Wamuambie kwa heri. Eee, mwambie ni kwa heri. Mwambie ni kwa heri. See you. Eee, doega. Eee, yate. Wakinya hau. Yate mwagi. Nimoko jitena. Ndio kwa mwingine tukadewe mtondo kwae wale heiro ayokolonia takatia yale heiro mwangi utakumulala ovyo mwangi utakuangalia kama ndie mwangi utakuangalia kama ndie uponye mwangi mfungue hiyo tama hapo hiyo fungua uangalie kama ndie uangalie kama ndie ayokolonia atalewe tukihoe tukiweke kwa hoyo unataliwe na pengine si yeye yate. Kamu lupa dia. Eh, lala lala sih yo. Kamu lupa dia sih yo. Oleh itu tuan deh. Fungguh kabisa atau apa muane? Aku ni we. Ah, kamu ni ya? Aku ni we. Kamu ni ya? Aku ni we. Bagi semua ni ya. Ni ya, ni mana ni ya? Siapa tu disiwa? Berani sana. Wewe yati awaka hebu waki tatuwele. Anataka aseme amejisikiaje akienda kwa mwangi. Coffee. Ah, niwega. Leo kahinda ngaka yati mwangi. Wakati huu mwangi banyitana na mwendo wake matoke mwendo mwe. Washikane na bi, na mpenzi wake wale mri moja. Itanai uoko. Washikane mkono. Mwangi tokarekie. Kuma ni ala leo mutoranie. Nigenda mwete nyoke lazimo. Mwenda mwenda duka taiga itoroke brada gadoho. Na tukateli mwake haha maroga na tatuko mathiwekeria noni ati nikuhoero mbi akuhoero kirathimo nigetha maturanie nigikeno kene na mwangi tiyatagirira muno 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 na tira wewe ize witu ya njatu wone kuguru kwa mkono wako tira wewe ize witu hone nigetha koloke kiona ndu uyu na nigukene ize witu muno yati brother ize wakali ukigatho gakuma kinare bwo kuhoya kirathimo Nito ndu adu ashia ni dinga na matura nye Na ida ito mame nyagirire Na ito ashokero ni gado Halifu kurana Hei, thank you Yudu, ni watu nye hindari ya kuhoya Mkono wako wakume amesimama kuhu mfarume Nigeza tuweze kirazimo Kulea duwaya, shokero ni gado Nona nyede kuigua Uu roga mirio hiti ulea ekuga uhorini yo Apewe sifa masihi Nashukuru sana siku ya leo kwa sababu ya vile Masihi ametuwezesha kupatikana siku ya leo na pia kwa sababu ya Mwangi kwa sababu ya ushindi ambao ameweza kupokea. Naomba baba wetu aweze kuwadumisha waishi kwa amani, waishi kwa upendo mpaka Masihi atakaporudi. Baba yetu apewe sifa. Reka tuigue mtumia wa mwene Murungu wa mwene Murungu kurugamirira
nake akiuga atia kuringana uria agikenete ni undu uhoro uyu Kariya kado, ito doa hita rere. Nani kime diteria kiradimo, nage keno, namusiwa kiradimo. Idegi umuno, todo adoa shone mekufatali temarie, todo ni magi kene te liodo umuroyo. Nekwe tatu hoe, nige tatu metiri kiradimo. Ndewe gambo za makimunene Ndewe wa hita lele ize wito Okore towe hamo ena izwe Ndewe odo za muza maki Nituwa kuna nehiya muno ize wito Ona nituwa kwa wabaralia muza maki wa za maki Todo neweke towega ize wito Ukanyi tizania dugata shaku ize wito Muro na morewa ize wito Na muza nyo ize wito Uga tumokoro tuweho ize wito Na tuwekere uja Nituwa kuna nehiya muno ize wito Na natuiga na wagirire Hama rogo ito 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 Ayo ito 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 mokete zini wagirikaro yeke Ndegeza ito ito kukeno horo ito ito wako hano doa dugata siyako Ito ito tekena kumarazi ma ito ito Na kumeka maudu mega Mudo wada le nteri ito ito negeza odo ito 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 wako wagirira Oke ito wako razi madu wako ito ito Na ito ito oso kia kedo na kegi Gumono osi ito ito nisiali ito aleako Alea mokete na iyo siyao ito ito Nyodo horo ite wito Ona oge tuke ite ito wako maradi ma ite wito Umono wasini siari ito aleaku Yeke ite tono doa ika wae kiero Yeke ite ito ozo reko mudenya wawo omoze Ite ito numu wakina mutumia wake Dawoda ite ito ite kere kuigirero horo yu Igeza muda maki mwenye ite wito Maudu moze ite ito ito wako matokole ikire inishi oze Todo ite ito ue muihokeku Ite ito kira matale ite wito Oge tuke wako maa ite wito Gumoro wasi ni share ito wale yako Sozira hile ito wane vika lewa kiero muda maki Dagoza hile ito matuye kia ozari muda maki Ngeza hile ito wale mara masoza agiriria Hile ito meka gira ira muda maki Ati hile ito nwekete maudu mega Ale oza hile ito muda maki mwenene Mwokete zine wage ika lewa geki Kukikinja hile ni gize ito wale kumagara Ogetoke hile ito wakumaga na adugata shi yako Gumoro wasi hile ito ni share ito wale yako Ndoto wetikani ya moko ine maku Tuhati hizi ito ni ugoto wika wega Ni ugoto higiri maato na kugotera Wega ino wakuna wa murugu mesia ni kiodango ya Amen Ni wega Na ni wega ni tondu watu kato shio Utile mwendo wama nyiti dhania Tadu shigo shio na hizi ito ni wajita negia duwariko Ashio Na udrenda mehagore kwetu hea nyebo higiri Shako kwa saitha bitu Nige na hata kufagamu eno yungi Tuhitira tukati nisho nyebo higiri tu Taitira akire, tafadhali Wakari, kwa hazo utadiri hola kukosa Eo kamwari ya zayuni